ule mwenyeko mule bwana yako kwanza aanze kukusifia sasa nilipata mke mwema. Haleluya. Amen. Akishajua kama alipata mke mwema na wengine nje wakushuhudie pia sasa kweli ule mwenzetu fulani alipata mwanamke. Haleluya. Fasi yote kwenye naenda uitike kama baba ni kichwa cha jamaa. Amina. Na ile ingine yote tunajua kama pamoja na ile utaishi na utafika kwa hii kimo na kupita zaidi hapa kwenye niko. Mwanamke kulingana na siku za zamani. Haleluya. Atuambie mwanamke wa zamani alikuwa anaishi namna gani? Naye ni mama Leonie Kipepia. Karibu sana. Karibu sana. Minjo mama Lweso Nyakimina Leonie. Oh Jésus. Niko mama kiongozi mkanisa yetu ya uzima wa milele. Amina. Na hivi leo nashukuru Mungu kwa kunipa hii muda ya kuweza kuongea pamoja na mama. Namna mwanamke kuishi kulingana na mambo ya sasa. Na mimi nakuya kama vile mzee na pia nitaongelea na mimi ile wakati wa zamani. Amen. Kwenye kuko sasa kunapasha kuwa zamani. Ndi. Haleluya. Amina. Mimi naanza pale siakosea na hakuna mwanaweza ni contredire. Hakuna. Wiske ile neno kusema hii ni vya zamani na hivi ni vya sasa inakuwaka. Na kama vile walisema mambo ya zamani siku za leo manake tunaanzaona sasa vile benzetu tunakuwa utafauti. Batu ya siku ya leo ndio tunawaambia nyewe benye ungali vijana basi siku ya leo mko mnaendaka mbali na vitu hata mtu awashaurie hata waambie nini mingi mnakimbiaka tu nili kutuambia bienu vya zamani vile. Lakini tunapoangalia tunaangalia Biblia ni kitabu cha zamani sana. Na njoo mwenye tunatosha maisha ya mwanamke Mkristo mwenye anapenda kuishi kikamilifu. Ule mwanamke mwana jibaze juu ya imeandiko ya Biblia yenye naandikiwa mule ndani na sasa inaweza kumsaidia pia kujikaza kuishi maisha ya mama. Haleluya. Unapotarajia kukua mama au mama mwenyewe tunasema humu balisema kama pia kuko babinti wenyewe wanaanza tarajia kuolewa biko humu na wenyewe wataolewaka baadaye hata masiku miaka ngapi yenyewe hatujue kule mbele, lakini wale nao wanahitaji kuitwa na mama. Na sawa na kwa mama hii yenyewe yote tunazungumzia hapa kama iko humu ni mwingine mwanaweza kujikaza kuilinda ndani ya maisha yake na inaweza kumsaidia kujua bali semaka hivi ile siku na ile itamsaidia kuendelea mbele. Haleluya. Sababu maisha ya sasa iko matata na iko boga sana. Na nyie wenyewe wa mama njoo wetu si wa mama nisiseme sana nyie tu peke yenu. Hata uko wazee pia wenye hawajue kama neno la Mungu nasemaka nini. Mule ndani ya neno la Mungu muko nini? Ule naye anakwepa anafaa ile yake naye anakuwa sawa vile sheni. Sababu naonaka kama kwa ima vile ingia siku ya leo. Huko mama hata mwenyeko wakimo yangu na wakupita hata kwenye mimi niko. Huko mwenye anaenda naye pale kubilengi vreka lenge. Anakuwa naye kama sheni fie ndio tumuite. Bisasa nyeko nafanya pale kwa ile mabilengi. Yenyewe pia haifanane kwa ile kimo yake. Haleluya. Amina. Ba mama nitasema kidogo juu ya habari za Biblia. Mama mule ndani ya Biblia bali tuambia mule kama mtu mwenye anakuwa mama ule mama ana mapaswa gani juu ya bwana yake bali tuambia mule ndani ya Biblia. Na Biblia ikatuambia
Bwana kwanza mwenyewe kutafuta bibi, anatafutaka mwanamke mwanaweza pata mwenyewe atakuwa ule mwenyewe anajua huyu anastahili kwa tabia zake zenye mimi naona, kwa mifano yake yenye mimi naona, huyu anafanana, anaweza kuwa mama. Lakini umbalimbali mimi utanihurumia niko naenda na wagusia kidogo kusasa na zamani. Lakini kwa leo ile kutafuta kiroho na mtu afate lenye ndani ya Biblia hatukwake nao tena. Inakuwa tu tunakutana kwa barabara, mwanamke anakutishia au mwanaume anapishana tu na mwanamke, anageuka na kia kumuona ile ni nyota ya mbinguni. Hakuya kwa mwanamke mweko nyota ya mbinguni. Wewe peke ndio utafanya wewe baba ufai mama akuwe nyota yako kule. Haleluya. Na ile nyota wewe peke moto na itafuta na pamoja na maongozi ya Mungu. Na wasa wanasemaka mwanamke mwema anatoka kwa Mungu. Na haiko hata anguka tu kutoka mawingu na ashukia hapa chini. Ule mwanamke mwema ni wewe peke pamoja na maongozi ya Mungu. Ukimuomba utapata mwanamke aliye bora. Haleluya. Na mule ndani ya Biblia wanatuambia kama ule mwanamke mwema tutamjua iko namna gani. Mwanamke mwema ni ule mwanamke mwenyewe anatimiza maneno yenye kwa ndani ya Biblia. Ndani ya Biblia wanatuambia tujikaze kwa tunatii waume wetu. Waume wetu tuwatii kwa namna ya hali ya juu, jue kama yeye ndio chef wa nyumba. We mama ni msaada. Na ile msaada isikwe sawa leo yenye tunesha changanikiwa. Na tunachanganikiwa juu ya nini? Sekati na parite likuya. Ile katutupa kabisa tukasahabu kama Mungu alituambia nini. We mama mule mnyumba, baba akakunja ngumi naona kunja ngumi. Ile haikuwake. Sio wa zamani. Kule kwetu tulikuwa tunafundishwa zamani. Walikuwa wanatufundisha ukaona kwa bwanako akapandisha sauti, we mama shusha. Haleluya. Amena. Mama anapaswa kushusha sauti ile sasa baba anapandisha sauti. Lakini hii siku ya leo hivi sekante dukuyaka na parite. Unasema ngoja na mimi ndakuonesha. Kama nakunja ngumi naona kunja ngumi. Kama ni kichwa na wewe unajuaka hayo na wewe unaona tupa kichwa. Ile zamani sasa tulikuwa tunakomala. Wakakuwa tutuambia kama kunyumba mama tu akachomoka kwao. Ile efetu ya kukuye uko na dore kumacho bahati yako mbaya. Hakuna hata mtu atakusambia hata kwenu. Kunyumba ya baba yako na mama yako hakuna mtu mwenye atakusambia. Kisha kuona ile dore kumacho na yua. Walikuwa wanakupiga ngumi. Bali ukunjame na ukimbi. Na unaonesha sogea na mimi ndakuonesha. Bwana akapandisha kaputula. Naona unasema na mimi niko na ingine kapitula yangu ndani. Naona ionesha. Ile yote ni kukosa namna na njoo inaacha babu nyumba siku ya leo. Haifanani na ile tulikuwa nao zamani. Sio wengine wanaweza sema ule mweko anasema pale. Yeye alikuwa akae. Mimi sina bwanangu ashafariki. Lakini sana nilikuwa na ule bwanangu. Yesu. Sijue na mimi naanzaona kama kueleza pia nasikia machozi yanatoka kwa macho. Amen. Tunaona kulingana na mwendo wa sasa watu walikuwa wanaona sasa kila kitu kenye wale watu wiko wanasema na mpaka leo sawa watu wiko wanasema. Watu wengine wanaiona kama ni uongo. Lakini kwa kweli mimi nilikuwa na bwana wangu tulifanya 32 ans. Haleluya. Ya kukufia yako. Jesus. Tangu tulifanya ndoa. Na pale kwenye tulikuwa naye. Sikuwa naangalia bwana wangu alikuwa mara nyingi kama anapata mshahara miezi 2-3 alikuwa profesori watu wanamjua tangia kwetu Mwenga na njoko tulioanaka.
kule kwenye alikuwa anapata mshahara kama miezi 2, mwezi ya 4 tutakia kushtukia mshahara ilikatiwa. Sikujisema kama mie sasa mimi nakuwa chef pale yao bwanangu. Nikabakia, nilikuwa nashuka, nilibeba jukumu zote za jamaa yangu. Amen. Nilibeba mimi peke. C'est vrai. Nilikuwa nauza watoto yangu vitu yote. Bwana yangu kama mtu alikuwa anatuona na mwanaweza kukumbuka kama alifalaka makoti. Sikuwa napenda na mimi niko mama mjata napenda sana. Amen. Wale mimi napenda niende na mwenye kwa pembeni yangu aende aonekane naye kati ya watu. Amen. Mimi naenda tu na mimi nanunua vitu yote na usia bwana yangu koti. Sasa tunatoka kila mtu alikuwa anatuona. Amen. Lakini kwa siku ya leo tunaanza ogopa. Na sasa tunaona kwa mnaanza enda mbali pale kwenye mtu asikiake shauri ya mwingine mwenzake. Inakuwa kila mwenyewe anamuelezea haya vyenu vya zamani vile. Mimi sidhani na kuko wengine wenye leo nyewe washeni ya siku ya leo wa mama wape. Mko wa mama lakini kuko wa moyo mpaka leo. Hakuna mtu mwanaweza kuitika kama miaka yenyewe niko nayo. Kuko wengine mkimo yenu watafika kwa hii miaka yangu na waonekane tena kama utajua mkalifie kama iko fie kama iko mzee. Amen. Jia comportement ya vitu vingi mnakuwa mwayo. Amen. Wa mama inafaa watu wanajikasa. Sababu ile yote yenye watu biko wanaenda wanafanya, mko mnaona ile mashauri yenye mko mnazarao, mtaililia. Oh yes. Sisi tuliishi hii maisha na mpaka leo tunafika hapa. Sijue kama kuko mtu mwanaweza kuitika. Hivi leo mimi naendeza miaka 17. Haleluya. Nani mwanaweza itika leo miaka yangu? Kuko wafie wenye biko nyuma yangu kumiaka, lakini kuko wenye wanakia wao wanaweza kuja kuniona na wanaanza nijiuliza eske huyu mama kabisa relema kile miaka anaweza kuwa vile. Amen. Tukwa kuelewesha. Mama mwani nilimuona anafika pale kwa hospitali. Amen. Alifika pale nikamsalisha mtoto wake wa kwanza. Anaisha kwa kubunyumba ule mtoto, mimi nilimsalisha pale kwa hospitali. Ule mtoto mwenye nilimsalisha pale anaisha kwa kubunyumba na anaisha kwa na watoto 4. Mama yake sasa na ule mtoto yepeke sali niona akaregrete macho lisha kokotana. Mama anisha kwa anaanza niuliza sasa, angalia huyu mama mwana akia kumkuta leo, akaelezea vile alikuwa nabo pale. Huyu mama mwana sakia kumkuta hivi leo hawezi shua kaja nilisalisha kole fie wangu alikuwa na bakwao kule Luliba kule. Amen. Na njoo akakuwa kuelezea vile hata anasema acha vile wengine wako nadanganyika kusema juu awaendee kushamba. Mama yangu mimi alikufaka mlimai wa kweli kweli, alikuwa anaenda kushamba, lakini mwenyewe angelimuona na mpaka vile alikia kukufa. Ule mama hakukuwa na fanana ule mmoja mwambie unamuona kila siku nawaza ye njoo kule kushamba kwanza kwenye hautamwazia kama anaenda kule. Sababu ya nini? Alikuwa anaishi maisha yake ya kindoa vizuri. Na ule mama alikuwa anatufundisha mengi na sisi tukakuwa tunaikubali. Lakini ya leo yenu mnasahabu wewe wanawaambia mnaviona vya ovyo, hakuna mwenye kwa vikamata na samani, mnaenda mvyenu na hakuna wewe anaweza kunani kuwazia se kama nyie ule njoo ule. Kwa watoto tu wadogo wewe niko naona pia hapa wenyewe wanaisha kuwa kama kushinda mzee. Nawaambia mama au sikia haya mtu sawa mie mwenyewe naisha kuwa na miaka, nilikuona jisiku nazaliwa, nilikukamata siku nilizaliwa. Aye tu leo naisha geuka na muna ile. Si mama acha ile. Na ile pombe yenyewe kutu. Ile ingine nao ni ingine kipindi mwenyewe natutia tabani. Ule mwenyewe ko mule. Bwana yako kwanza aanze kukusifia sasa nilipata mke mwema. Haleluya. Amen.
akishajua kama alipata mke mwema, na wengine nje wakushuhudie pia sio kweli ule mwenzetu fulani alipata mwanamke. Haleluya. Lakini inakuwa iya yenu ya leo mnashidanganya mwele kuwaza nihamie hapa leo, nihamie kesho fasi fulani, ndio mko mnawaza ndio kupendwa na kuhesabika na thamani. Hapana, unapoteza thamani yako mama. Ile bana alikuwa hapa leo, alikuwa hapa kesho, alikuwa fasi fulani, ile yote haipendeze Mungu. Na ndio maana mko mnaikala sababu ya kushindwa kufuata neno la Mungu kikamilifu kisi alituambia. Wewe mwanamke unaikala kwako, unajiheshimisha kwako. Maana kule watakuwa wanaona huyu mwanamke ni mwanamke kweli na mwenye anania. Sasa pale zamani wakala tuambia huyu ni mwanamke mwana stahili kuolewa. Tulikuwa mtu anaenda kuchumbia, sie peke tu nyomo ataenda naangalia, sie peke tutachunguza na shie. Na watakuchunguza. Biko wanachunguza mwenyewe kia kuoa, wandugu watachunguza, wengine watu watachunguza marafiki, anakia kuona ndio ule mwanamke unastahili, ule anastahili kuolewa. Ule anastahili kuwa mama wa jamaa. Mama wa jamaa iko tu uko kubunyumba shuko na watoto njoo naanza ito mama. Ukaingia ndani ya nyumba. Ukaingia ndani ya nyumba. Unajua pale we mama. Unaisha kuwa mama tu mwenyewe kuitwa mama. Ukaingia mbunyumba tu na sababu ile nyeko mizigo iko mingi ya kubeba ndani ya jamaa. Tuko na wandugu, tuko na majirani, tuko na vile vyote, pamoja na ile ukarimu yako ya kuishi we mama, itasaidia kwa wewe kuishi na kwenda kuendelesha maisha yako ya kimama. Unafaa mama asifiwe. Na haiko tu asemule bwanako tu ndio akusifie. Ule mwali kusifia alikusifia tangio mbele na mpaka vile anaendelea kuwa anakusifia. Na wengine wote wenyewe biko wanakusifia, kwa kweli watasema huyu mama mwenye alioa alipata mwanamke kweli. Mimi napenda kila siku kuambia watu sababu antuka Mungu namshukuru sana kwa hekima mimi nafika hapo. Na gisi nilikuwa napata ile sifa. Zile sifa nilikuwa nazipata. Wote wenyewe hata watu wewe walinichumbiaka mpaka leo wenyewe biko wazima. Bangali wananitaka tu na wananipatia felicitation pale sasa. Kusema huyu mama tulimchumbiaka ndakuolewa. Mwenyewe nilikatalaka sipende kuolewa na wewe. Amena. Mpaka bulileo bandugu yake ni bandugu yangu. Bakaniona fasi wananisalimia sawa vile wanaona ndugu yao nilikuwa naye. Ekuta sikuwa naye. Haiko sea habari ya kujisifu, lakini mimi nawaambia kuko wamwa biko watamu haika mituka naweza enda kwenda kuonesha hapo na watu wanaweza waona. Na watabauliza wangali wananililia mpaka leo. Oh Yesu. Wanangu alikufa sasa. Wanangu alikufa pia parmi wale wenyewe walikuwa kama vile wachumba. Mpaka leo walikuwa nasema niolewe tena nao. Mimi nasema siwezi. Haleluya. Unaolewa. Mwana sema hivi wanako haiko tena unikamate mimi. Unaolewa. Tukamatane naye. Mimi sasa siwezi. Ile bunyumba tena nyena kwa ya nianze kukompare. Bwanangu alikuwa hivi. Huyu mweniko nakuwa naye anakuwa hivi. Siaweza hata siku sita iwezi. Na njoo vile mimi nabakia hivi. Lakini ningelikuwa napenda kuolewa kama zamani. Na haiko tu hapa kwetu. Jésus. Wote kwa mimi nenda natembea. Nafika kule mimi napata pia hata mtu mwana ananiangalia. Sasa kwa mimi na Yesu kadada. Ngalikatisha. Uko wewe mimi nabatishia. Kwa mahabari tu alielezewaka huyu ni bibi, huyu mwanamke, huyu mwanapenda naweza kuoa mwanamke. Bali wewe unasikia kila habari wangali wanatishika pia na kimo yangu marigero kukote combination. Kuna mjugu ayetu wale wote wajugu niko nao nianze tena kwenda kuanzilia kwa nyumba mama pardon sana. Mujikaze mkwe mnafuata neno la Mungu na muitie kwa matendo. Amen. Hasa katika ndoa wanatupatia ile kipindi ya kusema tuitike, kama unaingia mbunyumba uitike tu baba ni kichwa cha jamaa. Hata twende wapi haitafutikana. Haiko mwandiko liandikiwa leo.
fasi yote kwenye unaenda uitike kama baba ni kichwa cha jamaa. Amina. Na ile ingine yote tunachua kama pamoja na ile utaishi na utafika kwa hii kimo na kupita zaidi hapa kwenye niko.